Kama wizara elimu tumesema mwanafunzi akichoma shule huyo tutamchukulia kama mtu mwenye ana mwarifu. Kwa hivyo tutampeleka kotini na achukuliwe hatua kulingana na sheria. So ningewahimiza kwamba washirikiane na walimu wote wako kwa ile shule yao, pia washirikiane na the security team, washirikiane na ofisi zetu na viongozi wote ili tuweze kuhakikisha kwamba shule hazijachomwa. Tunasema katika shule wa make sure kuna tight security. Tutasimamisha kwa sababu tumeongea pia na kaunti zingine. Sio Murang’a peke yake ambaye tumetembea, tumeongea na principals wa maeneo zingine na bado tunatembea. Wiki ijayo tutakuwa pande ya Nyandarua kuongea. Nyandarua pia walikuwa na shida shule moja. Jana walipiga mawe madirija. Mambo ya baa ambazo ziko karibu na shule tunaziondoa. Hatutawapatia license ile kwa sababu inadhuru shule kwa njia moja ama njia nyingine.